بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته من دكو زانجو وإسلامو أفريكا مشاريك نكاتي نو نوزنقوم زلوك سويدي دنيا قاتي تبيتك وأنوانيا من سنن الله الكونية إجراء المسببات على الأسباب من قون ما مفهوم يا منيزي مونجو تكوفو لمينجو نكتوميا نجيا زنازو أندى سبابو تبيتو هي ni kutoka wizara ya wakfu ya Misri na mimi ni Aimel Azhar chuo kikuu cha Al-Azhar sehemu ya lugha za Kiafrika. Alhamdulillah Rabbil Alamin, sifa zote njema ni zake Mwenyezi Mungu mtukufu, mola wa viumbe vyote, anaisema katika kitabu chake kitukufu, wa kuli amalu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduna ila alimil ghaibi wa shahadati fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Nasema tendeni vitendo na Mwenyezi Mungu na mtume wake na waumini wataviona vitendo vyenu na mtarudishwa kwa mwenye kujua siri na dhahiri, naye atakuambieni mliokuwa mkiyatenda. Washhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, na ninashuhudia kuwa hakuna Mungu mwingine anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu pekee yake na hana mshirika wake. Nene shuhudia kuwa bwana wetu na mtume wetu Muhammad ni mjana mjumbe wake sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu mtukufu ameujaalia ulimwengu huu aina mbalimbali za mifumo na misingi inayoongoza ulimwengu huu na inayoundesha. Hakuna kinachokitangulia kingine, kilicho mbele kiko mbele na kilicho nyuma kiko nyuma. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu katika kitabu chake kitukufu, la shamsi yanbaghi laha an tudrika al-qamara wa la al-laylu sabiqu an-nahari wa kullun fi falakin yasbahun. Hali ujua kufikia mwezi wala usiku kupita mchana, na vyote vina ogelea katika njia zao. Na nasema Mwenyezi Mungu mtukufu, falan tajida li sunnati Allahi tabdilan walan tajida li sunnati Allahi tahwila, basi hutapata mabadiliko katika mtindo wa Mwenyezi Mungu wala hutapata mgeuko katika ndoa wa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu mtukufu ameijalia mifumo hii kuwa ni kama vipimo vya kupimia misingi ya maisha, na kupitia mifumo hiyo ulimwengu huu unajengeka na unalindwa kwayo, ambapo hili ni moja ya malengo makuu ya kuumba kwetu. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, huwa ansha'akum min al-ard wasta'amarakum fiha, yeye ndiye aliyekuumbieni katika ardhi na akakowekeni humo. Na anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wala tufsidu fil ardi baada islahiha, wala msifani uharibifu katika nchi baada ya kuwa imekwisha tengenezwa. Ndugu zangu Waislamu, hakuna shaka yoyote kwamba mataifa ambayo yameutambua ukweli wa mifumo hii ya Mwenyezi Mungu mtukufu na yakaifanyia kazi ipasavyo, yakifanikiwa kuongoza hata kama sio ya Kiislamu, bali hata kama hayana dini, kwani mifumo hii haimbindilei mtu yeyote na kukisifia kiumbe chochote. Na katika mifumo ya Mwenyezi Mungu ya ulimwengu huu ni kutumia njia zinazounda sababu. Mwenyezi Mungu mtukufu ameziumba sababu na visababishaji vyake, na akatuamrisha tuzitumie sababu hizo. Na kwa hivyo sababu zinapopatikana, mafanikio nayo hupatikana. Na amri ya Mwenyezi Mungu kwa kutafuta kufanya kazi katika ardhi, na kazi ni farazi ya kidini na ni wajibu wa kisheria na kizalendo, na hii ni kama
katika kauli yake Mwenyezi Mungu, huwa alladhi ja'ala lakumul arda zalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Yeye ndiye aliyezalilisha ardhi kwa faida yenu, basi tembeeni katika pande zake na kuleni katika riziki yake, na kwake yeye ndio kufufuliwa. Na anasema pia, fa idha qudiyat as-salatu fantashru fil ardi wabtaghu min fadlillahi wadhkuru Allaha kathiran la'allakum tuflihun. Nitakapokwisha sala, tawanyikeni katika nchi, mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu na mkombeeni Mwenyezi Mungu kwa wingi ili mpate kufanikiwa. Na hii ni maana sahihi ya dini ya Kiislamu kwa ufahamu wa kutafuta kazi na kufanya kazi kwa bidii na kutengeneza ardhi, na anayezingatia katika sera ya mitume anawakuta wanafanya kazi kwa bidii katika maisha yao, ni kama bwana wetu Nuh alayhi salam, kama katika kauli yake, wasna'il fulka bi'ayunina wa wahyina wala tukhatibni fi alladhina zalamu innahum mughraqun. Naunda jahazi mbele ya macho yetu na kwa mujibu wa ufunuo wetu, wala usini simezi kuwatetea waliozulumu, kwani hao bila ya shaka watazamishwa. Na ilikuwa ninawezekana kuokolewa na Mwenyezi Mungu mtukufu kwa uwezo wake bila ya sababu au kazi yoyote, lakini Mwenyezi Mungu mtukufu anatuonesha na kutufundisha jinsi ya kutumia sababu, na Mtume Nuh alayhi salam akaitikia amri ya Mola wake mlezi na akawa anatengeneza meli, na wala hakuzembea hata kidogo, ingawa watu wake walimdharau na kukipehi. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wayasna'u alfulka wa kullama marra alayhi mala'un min qawmihi sakhiru minhu qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. Na akawa anaunda jahazi, na kila wakipita wakuu wa kaumu yake wakimkejeli yeye, akasema, ikiwa nyinyi mnakujeli na sisi, tunakujelieni kama mnavyo tukijeli. Na aliendelea na kazi yake, na Mwenyezi Mungu mtukufu akamlipa kwa kuokoa yeye na waumini katika watu wake. Na mtume wetu Daud alayhi salam alikuwa mhunzi, alifundishwa kazi hiyo na Mwenyezi Mungu mtukufu, kazi ambayo athari na manufaa yake yanarejea kwake na kwa watu wake. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, walaqad ataina Dawuda minna fadlan ya jibalu awibi maahu wattayra wa alanna lahu alhadid. Na tulimpa Daudi fadhila kutoka kwetu, tukasema, enyi milima karirini kumtakasa Mwenyezi Mungu pamoja naye. Na ndege pia, na tukamalinishia chuma. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna kamwe mtu yeyote aliyekula chakula kilicho bora zaidi kuliko kula mtu huyu kutokana na kazi ya mikono yake. Na kwamba Mtume Daudi alaihi salam alikuwa anakula chakula kinachotokana na kazi ya mikono yake. Na katika kisa cha nabii wa Mwenyezi Mungu mtukufu Yusuf alaihi salam, matumizi ya njia au sababu pamoja na mipango mizuri vilikuwa ndio sababu ya yeye kuokoa nchi na watu kutokana na njaa inayoangamizwa na hatari ya wazi iliyokuwa inawanyemelea. Mtume Yusuf alayhi salam alitumia njia au sababu, na akaunda mkakati wake mrefu uliohudhurishwa kwa ajili ya kuokoa nchi kutokana na njaa kali iliyoenea duniani kwa wakati huu, na nchi yake ikajipatia utajiri na maisha mazuri, ulinzi na nguvu za kiuchumi
na ikawapokea watu kutoka pande mbalimbali za dunia ili wajipatie heri iliyomo Misri. Na Qur'ani tukufu imetueleza hayo kupitia ulimi wa Nabii Yusuf katika kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu, qala tazrauna sab'a sinina da'ban fama hasadtum fazaruhu fi sumbulihi illa qalilan mimma ta'kulun. ثم يأتي من بعد ذلك سبع شداد يأكلن ما قدمتم لهن إلا قليلا مما تحصنون. ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه يغاث الناس وفيه يعصرون. أكسيما امتليما ميك سابك وجهودي متاشفونا كواتشيني كتيكا ميشوك ياك إسيبكوا كدوغو متاشكولا kisha itakuja baadaye miaka saba ya shida itakayokula kila mlicho ewekea isipokuwa kidogo mtacho kihifadhi. Kisha baada ya haya utakuja mwaka ambao katika mwaka huu watu watasaidiwa na watakamua. Na tunamwona Bi Mariamu alayhi salam aliyekuwa anajiwa na riziki nyingi kwa namna ya iliyomshangaza Nabii wa Mwenyezi Mungu mtukufu Zakaria alayhi salam, na akamwambia Bi Maryam kama inavyotuambia Qur'ani tukufu, kulama dakhala alayha Zakaria almihraba wajada indaha rizqan qala ya Maryam anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allah yarzuqu man yashau bighairi hisab. Kila mara Zakaria alipoingia chumbani kwake alimkuta na vyakula, basi alimwambia, ewe Maryamu, unavipata wapi hivi? Naye akasema, hivi amtaka hivi kavinatu kwa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu humruzuku amtakaye bila ya hisabu. Na katika tukio jingine, pamoja na uzaifu wake Maryamu na maumivu makali, Bi Maryamu anaamrishwa na Mwenyezi Mungu mtukufu autikise ule mtende ile matunda yake yapate kumdondokea. Na kama Mwenyezi Mungu mtukufu angitaka matunda hayo yadondoke bila ya Bi Maryam kufanya kitu chochote, basi angelifanya hivyo. Lakini yeye Mwenyezi Mungu mtukufu anatufundisha jinsi ya kutumia njia au sababu na kujitahidi. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati تساقط عليك رطبا جنيا. نالتكيس كواكو هيلو شينا لم تند وتكو انغوشيا تند نزوري زليزم بيفو. جي هؤونا اسمافي من زمونغو كوابير مريامو نا وتكيس متيهو إلي أكدندشي تند بيفو. نا كما مونغو انجلتاكا مريامو ازيباتي بلا kutikisa mti angelizichuma. Lakini kila kitu kina sababu yake. Na mtume wetu Maryamu, na mtume wetu karimu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametutolea mifano mizuri sana ya kutumia njia au sababu za kufanikisha mambo yetu, na hasa katika hijra yake iliyobarikiwa ya kuelekea Madina, kwa namna ambayo aliofundisha umma wake jinsi ya kuweka mikakati iliyopangwa kwa kina, kwamba ni muhimu sana yanayoleta mafanikio na kuivuka migogoro mbalimbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliandaa safari mbili na akamteua mwenza mwaminifu, akapanga wakati na sehemu ya kutokea inayofaa. Wakaondokea nyumbani kwa Abu Bakr radhiallahu anhu, na akamchagua mwongozaji mwenye umahiri mkubwa kwa imani yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuwatangulia na kuwatongiliza wenye elimu ya mambo na kuwekeza katika nishati bila kujali tofauti za kifikra au mitazamo au hata akida za watu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamba Amir Amir ibn Fuhaira radhiallahu anhu jukumu la kufuatilia nyayo zao na kuzificha kama njia au sababu, huku akitambua fika
kwa Mwenyezi Mungu mtukufu ni mlezi kwake yeye na mwenzake. Isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anataka kutufundisha jinsi ya kutumia njia au sababu, kisha kumwachia jambo hilo Mwenyezi Mungu mtukufu. Na ninasema kauli yangu hii, na ninamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu msamaha kwa ajili yangu na kwa ajili yenu. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Ndugu zangu wa Islamu, hakika matumizi ya sababu au njia haya bingani na kumtegemea Mwenyezi Mungu mtukufu. Hakika mwenye kujua kweli wa kumtegemea Mwenyezi Mungu mtukufu atajitahidi sana katika kuzitumia njia au sababu za mafanikio. Mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu mtukufu kweli kweli ni yule anayezitumia njia au sababu za kuleta mafanikio yake, akaitumia nishati aliyonayo pamoja na juhudi pevu, kisha nawairejesha sala swala lake kwa Mwenyezi Mungu mtukufu, muwafikishaji na mwenye fadhili na msaada. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, iyaka naabudu wa iyaka nasta'in, wewe tunakuabudu tu na wewe tunakuomba msaada tu. Katika utekelezaji wa maana ya kumtegemea Mwenyezi Mungu mtukufu kwa vitendo, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama mngelimtegemea Mwenyezi Mungu mtukufu kweli wa kumtegemea, angeliruzukuni kama anavyowaruzuku ndege, wao huruka wakiwa na njaa na hurejea hali ya kuwa matumbo yao yakiwa yamejaa. Kwa kawaida ndege huwa huwalimbikiza chakula au maji, lakini pia wao si wazembe wa kuhangaika na kuitafuta riziki yao. Wao huanza asubuhi na mapema kuhangaika na kutoka na kutafuta riziki, na hurejea wakiwa wameruzukiwa na Mwenyezi Mungu mtukufu kutokana na fadhila zake, riziki inayowatosha. Kwa hiyo ndege hutoka na kurejea. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua maana halisi ya kuzitumia sababu katika mambo yote, na alikuwa anazuia uzembe na utegemezi ambao kwa kawaida unazuru na hauna faida yoyote. Na wala hatuzidishi tunaposema kwamba hakika sisi tunapata madhambi na tunajizulumu sisi wenyewe na watoto wetu pale tunapoacha kuzitumia sababu za maendeleo na maisha bora. Kwa hiyo dini yetu ni dini ya elimu na maisha bora na ustaarabu na uzuri na manufaa kwa watu wote. Kuna mtu mmoja alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu mtukufu, je, mimi ni muachi huru ngamia wangu na kisha nimtegemee Mwenyezi Mungu anilindi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mfunge mnyama wako kisha umtegemee Mwenyezi Mungu mtukufu. Yule mtu akamfunga mnyama wake akiitumia njia au sababu ya kutompoteza mnyama wake huyu, kwani kutomfunga ni jambo linaloweza kupelekea kuipiwa kwa mnyama huyu au kumpoteza. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, tunakuomba utufanikishie mambo yanayoifaa dini yetu na kuinua watu wetu na kuimarika kwa maendeleo ya nchi zetu na zote duniani. Wa akhir da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin. Na dua yetu ya mwisho ni alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.